tumekuja kwanza kuwasalimia, lakini pia sisi jukumu letu kama jeshi la polisi ni kutoa elimu kwa muda wote, kuwe na matukio na kusiwe na matukio. Lakini pia tulivutwa sana na tukio lilotokea juzi la mauaji ya yule mtoto ambaye aliuawa kikatili baada ya kufanyia pia vitendo vya kikatili. Lakini mimi swala la msingi ni kwamba tunaona tukio limetokea kwa mtu wa ndani ya familia. Tumeona tukio hili limetokea kwa mtu ambaye ni wa ndani ya familia. Sasa sisi kama familia kuna wakati ambapo tunashindwa kutimiza majukumu yetu ya kuangalia hawa watoto wetu. Ndio maana nimesema akina mama mpo? Kwa sababu kwenye malezi ya watoto wetu akina mama mna jukumu kubwa sana ukiacha wakina baba. Mtoto wa kike amefanywa ukatili kapelekea kifo chake. Aliyefanya vile ni yule baba. Lakini familia ile pia ina wakina mama. Jukumu letu ni nini? Tunapaswa kuwa tunaangalia watoto wetu kila wanapotoka, kila wanaporudi. Kwa sababu unakuta mtoto huyo amefanyia matendo ya kikatili kwa muda mrefu, lakini sisi hatubaini matokeo yake, mtoto inafikia hatua mbaya ambayo inapelekea mauti yake. Sasa sisi jukumu la jeshi la polisi ni kuchunguza. Tumechunguza tukabaini, tukasema jamii hii tuiambie kwamba tumefanikiwa kumbaini mtu aliyefanya tukio lile na hatua za kisheria dhidi yake zinaendelea kuchukuliwa. Lakini katika yote sasa, hapa tunapata somo gani au fundisho gani? Ni kwamba sisi wazazi na walezi tunachunga watoto badala ya kulea na kuwapa watoto maadili, lakini kufuatilia nyendo zao, lakini pia kuona usalama wao. Niwapongeza na akina mama, nadhani ndio wengi zaidi katika hadhara hii, ambao sasa jukumu letu sisi tunaamua uchungu, tunazaa wale watoto. Ule uchungu uendelee kwa yule mtoto kadri anavyozidi kukua mpaka anavyojitegemea. Hata akienda kule kwa mume, ule uchungu uendelee, ufuatilie kwa mume kule anaishije. Lakini pia kama ni wa kiume kule kwa mke anaishije, uendelee kumpa maadili mema, kwa sababu wewe ndio uliyemtoa huko alikotoka kama ni mzazi, na kama ni mlezi umemtoa huko alikotoka akiwa bado mtoto mdogo. Awi huyo mtoto amevaa nguo gani, huyo mwanamke mkubwa amevaa nguo gani. Swala haturuhusiwi kufanya kitendo cha ubakaji. Hilo lazima wanaume tulijue. Wengine anakwambia ati mimi nilikuwa sijui kama mtoto mdogo. Yaani mimi sijui, naona tu alivyo hivi anafaa kwa matumizi. Matumizi gani? Kwa hiyo tujitahidi kuepuka. Na sasa hivi ipo namna ambavyo mitandao, yapo mambo ya ukuaji kwa watoto wa kike. Kuna aina muda mwingine mtoto anaweza kararuka akaja kwa mwanaume akaanza kukutongoza. Kataa. Hata amekufuata chumbani. Maana wapo wengine wa bajaji, bodaboda, alikuja pale kijiweni akasema anataka kupumzika chumbani kwangu. Kwa hiyo nao kampa funguo, nikamwambia aende. Baadaye naye anaacha hata kutafuta wateja, anaenda naye kupumzika. Mwisho wa siku anamaliza kabisa. Kwa hiyo tujitahidi sana wamama, wa baba, mimi bado wote tunawashirikisha, kwa sababu haya mambo wote tunatakiwa tushirikiane. Tumeona mwenzetu amekosea, bado hatuwezi kusema wote. Usije na wewe mama umetoka hapa unaanza kurudi kwa unaanza kumwambia wewe mbakaji wewe, mimi sijakutuma. Kwenye jamii swala la mambo ya kishirikina ndo kabisa ni mengi mno. Kwa hiyo sasa tukasema tunachohitaji kutoka kwenu ni ushirikiano. Na nyinyi mwanzo kwa wadadisi kama hivyo hivyo sisi askari. Ukiona tu kuna aina ya kitu chochote unaona ukielewi, toa taarifa tukifanyia uchunguzi. Awi. Lightness Alfred Chengula au Mama Mzungu ni mjumbe wa mtaa wa Njia Panda. Mimi napenda kuipongeza jeshi la polisi, kwa kweli wametuonyesha ushikamano ambao hatuwezi kuzungumzia. Mimi nataka nizungumzie uhalifu wa Naomi. Mimi nilikuwa ni mlezi wa Naomi kanisani. Mimi niwaombe wazazi wengine, yule mtoto alionyesha dalili ni muda mrefu. Sema kwa sababu hatakuwa na saikolojia kumjua mtoto. Ningekuwa nilijua mapema, tungeweza kulijua lile muda mrefu. Alikuwa ni mtoto ambaye changamani na wenzake. Pia alikuwa anaonyesha kabisa dalili kama hayuko sawa. Mimi niliuliza Naomi, wewe unaishi na nani? Akasema mama mkubwa. Kwa hiyo nilijua mtoto yule ni yatima. Kwa hiyo kwamba ile hali aliyokuwa nayo ni ya uyatima. Mimi ninaomba jeshi la polisi
lisiishie tu kwa yule baba aliyemkamata, hata kwa mama yake naye kuna kitu anaweza kuwa nacho. Tukienda hivyo itatusaidia. Kwa hiyo ninaomba ndugu zanguni, ukikaa na mtoto ukiona eleweki, hebu tujitahidi. Polisi wametuonyesha kitu, tujitahidi kumwangalia na kuwa naye makini. Mimi nilikuwa muda mrefu na Naomi namfundisha kule kanisani, ningekuwa niliajua yale matatizo. Ni hayo tu, naomba jeshi la polisi tusiishie tu kwa yule baba, mama naye aulizwe na watu wake wa karibu waulizwe. Kuna kitu kilikuwa kinafichika ndani ya ile nyumba. Asanteni sana. Kwanza napenda kulipongeza jeshi la polisi tangu tulipotokewa na tukio mpaka sasa tulipofikia. Hali inayokwenda ni kutaka kubaini hali inayokwenda ni ili kuweza kutusaidia na kutuweka bayana, ila kuna kitu ambacho alikuwa akizungumza mkuu wa ukatili na jinsia kwa kina mama na watoto. Alipozungumza kuna watu walishangilia sana, wakionyesha kana kwamba amezungumza sahihi. Hao walioshangilia ndio chanzo kikuu cha kupotosha kupata ushahidi kamili ili kuweza kulitengeneza jambo. Wamekuwa mara kwa mara yanapotokewa matukio ya watoto shuleni, wakiitwa wakiambiwa njooni tujue watoto wanatokewa na nini. Hawana ushirikiano, wakija na akija huku nyuma wanaendelea kusema wewe unazungumza ni nani, mtoto ni wako, unachofuatilia ni nini? Hao wanashangilia, na hao wakina baba ambao tunasema kwamba walikuwa hawashangilii wanapokuwa na matukio na namna hii. Unapojaribu kuwashirikisha, hao ndio wanayetengeneza vita na wewe kutokuishi salama na wao. Ninaomba kama jeshi la polisi limejitoa juu ya sisi, ninaomba wanapotoa watu kutoa ubayana wa mambo yanayoendelea, tunaomba mtusaidie. Kuna sehemu inalega na ndio maana watu wanakuja wanaogopa kusema bayana, au wanaogopa hata kwa mbele kuja kusimama azungumze. Inatokea kasema na kaweka bayana, lakini inafika siku anasema aliyokusababishia si fulani, ile inakuwa ni usalama hakuna, na ndio maana wengi wanaficha. Au hao walioshangilia hata sasa hivi nazungumza wamenyamaza kimya, hawawezi kusema kwa sababu wakiogopa hayo ni mengi ya ukatili yanafanyika. Haya, tunakuja kuzungumzia swala jingine. Watoto tunasema wanatumwa usiku. Sio kutumwa tu, unamkuta mzazi anatembea na watoto saa 4 saa 5 usiku anazunguka nao, unamuuliza hao watoto sasa hivi wanatafuta nini? Akasema mimi ni mzazi wake, niko nao. Wewe unazungumza ni kama nani? Haya, sasa huo sio ukatili? Wewe mtoto unazungumza naye saa 4 saa 5 usiku, unazunguka naye, muda wa kuzunguka na mtoto huo? Hao watoto tunazungumza, kuna wamama wanayekwenda kuuza pombe wakiwa wamebeba watoto, wanashirikisha hapa. Tunawasaidia watoto au tunawaangamiza watoto?